tunashukuru Mungu siku hii ya leo tumeungana na askofu wa diocese yetu ya Mbere pamoja na maaskofu wa region hii akiwemo askofu wetu kutoka Marsabit na pia diocese ya Meru na hapa Mbere askofu msaidizi na askofu wa diocese hii kuungana na timu ambayo wamekuwa pamoja wakijifunza namna ya kuendesha injili ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maeneo yetu. Baadaye tumeungana katika shule hii ambayo tumekuja kujumuika na wanafunzi hasa wale ambao wanafanya mtihani yao mwaka huu wa darasa la sita ama grade 6 na wale pia wa kidato cha 4 form 4. Tumekuwa na wakati mwema wa ibada, sasa tunashukuru Mungu. Basi nikiwa askofu mkuu wa kanisa Anglikana Kenya, Jackson Olesapit ndio jina langu. Siku hii ya leo tumekuwa hapa na pia kuchangia kwa mjadala ambayo inaendelea katika taifa hili, na nimekuwa katika rekodi kwamba njia ya impeachment iwe ni ya naibu wa rais ama ya magavana, kwa sababu tunaona inaanza kushika kazi. Sioni kama njia hiyo itatupatia stability katika njia hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza inchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Tunakumbuka kipindi hiyo ingine wakati rais aliyokuweko ambaye ameritea sasa wakawa na shida na naibu wake ambaye ni rais wetu wa sasa, inji ilikosa pakubwa kwa sababu uongozi inapolumbana hatuna mwelekeo mwema. Sasa tunaona hapa imeanza tena mapema na hatujui ni shida gani inakuwa kati ya rais na naibu na walitafuta kura wakiwa pamoja. Kwa hivyo letu nikichangia kwa niaba ya kanisa na nikiungana na wale wengine ambao wanachangia katika constituency mbalimbali, langu ni kusema hii motion ya impeachment iachwe iwekwe kando, nafasi ya mazungumzo ipewe kipaumbele kwamba rais akae na naibu wake na waseme kile ambayo inatofautisha, maana wakiwa viongozi katika nchi hii njia mwafaka ambayo wataonyesha wa Kenya ni kwamba tunaweza keti chini kusuluhisha shida zetu. Lakini ikiwa viongozi hawezi kuketi chini na kusuluhisha shida zao, basi inaashiria kwamba tunaonyesha Wakenya wengine kwamba nafasi ya kuketi na kusuluhisha kwa mazungumzo haiko, ni kushindana na kubaduliana. Na hiyo haitakuwa mwelekeo mwema kwa watoto wetu ambao tunafundisha, haitakuwa mwelekeo mwema kwa viongozi wachanga ambao wanakuja. Tutaitengeneza mtindo ambayo haitakuwa mzuri katika taifa hili. Ile kitu itatupatia stability ni kwamba kama kuna jambo lolote tuweke mezani. Tukishaweka mezani, hata ndio Mungu anatuita njoni tusemesane katika Isaya 1:18, njoni tusemesane. Hata kama dhambi yenu imekuwa nyekundu kama damu, nitaweza kung'arisha mpaka inakuwa nyeupe kama theluji. Kwa nini sasa viongozi wetu ambaye wote ni wa Kristo wanasema wanatoa ushuhuda kanisani hawawezi kuketi kusamesana vile Mungu anasema njoni tusamesane? Mimi nataka tu kuwakumbusha kama basi Ukristo anaishi ndani yenu, kaeni msemesane, maana hiyo ndio mwito Mungu anasema njoni tusemesane, kwa sababu mashindano ya kung'oana kwa viti haitajenga Kenya, itaendelesha uadui, itaonyesha watu walio chini kwamba we cannot be patient with one another. Biblia inatuambia kila wakati tuwe watu wa subira. Kwa nini hatuna subira ya kusubiri na kusema tutaangalia mambo haya kwa njia ya amani, si kwa njia ya malumbano? Mafundisho ile tunafundisha sasa taifa ni kwamba taifa tutakuwa na taifa ambayo haitakuwa patient mtu na mwingine, maana tutakuwa tunasuluhisha mambo yetu aidha kwa ngumi ama kwa kung'oana, na mashindano ya kung'oana haitakuwa suluhisho kwa shida ya Kenya. Hata naibu wa rais akiondoka leo, shida za Kenya sitabaki, na Wakenya bado wanalia hali ngumu ya gharama maisha. Hiyo ndio ingewekwa kipaumbele.
mambo ya ufisadi bado hatujasuluhisha. Hizo ndizo mambo tungeweka kipaumbele, management ya resources ya nchi hii, kuliko kusema tungoane kwa viti, kwa sababu Wakenya wanataka kile ambayo itagusa maisha yao. Sijui impeachment ya deputy president itagusa maisha ya watu namna gani, ambayo tunasema ndio itakuwa suluhisho ya Wakenya. Suluhisho kwangu ni kwamba kuongea ndio dawa ya kuondoa makosa na kuondolea na lawama. Asanteni sana, Mungu wabariki, awape amani na neema.